Waziri wa Kilimo kaunti ya Uasin Gishu ameweza leo kutembelea wakulima hasa wale wa matunda katika eneo la Kausir ili kwamba kuwafundisha ama kuwapatia elimu kuhusiana na mimea hiyo na ili kwamba waweze kujikimu kimaisha. Mwanahabari wetu Rahab Chirop ameweza kuzuru maeneo hayo na hii hapa taarifa yake. Leo hii katika kaunti ya Uasin Gishu, waziri wa kilimo ametembelea wakulima mbalimbali ili kuwaelekeza pamoja na kuwafunza kulingana na jinsi ambavyo mimea mbalimbali inakuzwa. David Kwambai ambaye ni mkulima wa parachichi pamoja na mimea kama mboga eneo la Kapsaen eneo bunge la Moiben katika kaunti ya Uasin Gishu amesema kwamba yeye amechukua ukuzaji wa mimea aswa ya horticulture kuwa ya muhimu katika maisha yake ikilinganishwa na mimea ya mahindi ambaye yeye ameachana nayo akisema kwamba haikuwa inaleta faida. Mimi hasa mbeleni nilikuwa mkulima wa manene ya mahindi, lakini baadaye nilikuja nikaenda manene ya horticulture. So za hizi ndio naanza kupanda manene ya avocado. Chenye ilinifanya ndio nikapatilisha nikuja manene ya avocado ni vile nilikuwa naona machallenges mingi ilikuwa kwa manene ya mahindi kununuliwa, ilikuwa ni shida. Saa zingine manene ya bei ya mahindi ilikuwa ni shida, so ndio nikasema waje nijaribu pia manene ya horticulture. Pia David amewahimiza wakulima wa kaunti ya Uasin Gishu kuchukulia hatua mimea ya horticulture akisema kwamba inaleta faida mno. Ile kitu ningesi wakulima wenzangu ama majirani zangu, ningetaka tu wasingatie hii manene ya horticulture. Mimi mwenyewe nimeona faida ya kupanda manene ya avocado ama vitu mingi kama macadamia chenye kaunti wanatuhimiza tufanye shauri. Mnaona hiyo kitu, hii mimea itakuja kutufaidi baadaye. Vile vile waziri wa kilimo kaunti ya Uasin Gishu bwana Samuel amesema kwamba wakulima wa mazao ya parachichi kaunti ya Uasin Gishu wanapata mapato zaidi kulinganishwa na mimea zingine kama vile mahindi. Hivyo basi mazao ya parachichi kunufaisha maisha ya mkulima na hata uchumi ya nchi ya Kenya. Pia mazao haya yana thamani ya juu kulinganishwa na mazao mengine. Kwa majina naitwa Samuel Hego, waziri wa kilimo mifugo na samaki katika kaunti yetu ya Uasin Gishu. Kwa siku ya leo nimepata fursa ya kutembelea wakulima. Jambo ya mzee Kwambai, tumeona ile juhudi ameweka. Yeye ameembrace ile diversification tumekuwa tukihubiri kwa wakulima na mazao ndio hii mmeona. So ile pato anaenda kupata hapa iko juu, itanufaisha maisha yake. Yeye hata hawezi chelewa kulipia kadi ya NHIF, mtoto hawezi kosa kwenda shule juu ya hiyo. Hata kama wakati huu iko changamoto ya corona, mnamuona wewe mwenyewe yuko kwa shamba sasa. Wale wasaidizi wengine umesema wameogopa hiyo. Hiyo ndio vile imeaffect line yetu. Lakini tutaomba Mungu hiyo ugonjwa ipate kuondoka, wakulima wapate kufanya kazi yao kama kawaida. So tunatoa himizo kwa wale wakulima wale wajapanda hizi mimea. Tunawaambia wanachelewa. Soko iko tayari. Haitangoja. Labda waongoje wenzao wakishaweka kitu kwa mfuko ndio waamini waanze. But wito wetu ni kuwa tunataka mkulima akuwe na pesa yake extra kwa mfuko. Yes. Now under our promotion program tuko na wakulima takriban 3,000 kwa avocado kwa sasa. Tuko tunaelekea ekari 2,000 as avocado farmers on a smaller scale. Na bado kuna demand ya seedlings kutoka kwetu kwa wakulima, which means the acceptance is high. Na avocado kutoka sehemu yetu wakati inakuwa tayari kwa soko, sehemu zingine za dunia ziko na limited stocks. Yale mazao unaona mkulima amepanda hapa iko na 3 tomato, ile tunaitanga tamarilo, umeiona imeweka vizuri. Tuko pia na macadamia, zote zina soko mzuri. So very soon nadhani watu wakulima wetu wataishi maisha mzuri, a diversified one. Wanakula balanced diet, avocado ndio hii.
Yes. Mtazamaji, jinsi ambavyo umesikia ni kwamba waziri wa kilimo wa kaunti ya Uasin Gishu amehimiza wakulima wa kaunti hii ya kwamba wapate kuguza mimea hii ikiwemo avocado, aswa kwa sababu anasema ya kwamba mapato yake na pia mauzo yake inaleta fedha mingi na hivyo kusaidia nchi katika kukua. Nikiripotia runinga ya Stewards awamu ya jioni, mimi ni Rahab Chero.